Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true. But the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya. Okay, bede mi naitwa Dominic Okari. I'm also wasi wanajua kama hype domi. Mimi kwanga hype man, kwanga dancer. Hivyo tu, na mimi kwetu ni third man kwa tunde tuko wasi waine bade mawili na maboyo wawili. Mimi na brother mkubwa. Okay. Mimi ni Christian. Yeah. What time you go to church? When you are left, but then we grow here and we church. What you mean? Me, I'm saying I'm growing a Kericho place. Not a Kericho. Little a Chagrin. Upon we zaliwa, I'm lelewa kwa ipo kwanza class 1 mpaka class 4. This year time ya class 7. Napo sana ikafanya ka separate na maparo nika niko na kuru. Sahi nafanya shughuli na showbiz. Sasa inafanyanga MC, hype man. So mostly inaitonga masho, kwenda kuperform. Yo shughuli napata ndo napata my daily bread. Okay, yeah. So exactly hype man kwa domi ni kazi gani? Hype man? Ya man. Hype man ni ukwangu, mimi ni ule MC wa kushaka msha wase. Uko na event. Yeah. Event yote ikuwe ni harusi, okay. Ikuwe ni inaitwa Rorashio, yeah. School missions. Yeah. Hiyo sawa pondo mimi open sana sana ma churches. Nice. Event yote. Okay. So mimi either unanibook na kuja tu kwa event yako na nafanya kazi. Sasa ndio mimi kuna experience ya kanga kwa feel kwa sasa hivi mpaka 2019. 2019. Ah, for since 2017. Sasa ndio ndio time nilijijua niko na talent ya ku hype na ku dance. Sasa huko kule sina kuanga huko Jomeko. Ile hiyo hype maana yako umefanya facility radio kwa huko. So, we have been in the year 2016 on December. The election was a campaign. Yes. And we were going to find a campaign. Okay. You that time, we were a street boy. Okay. So, we were going to find the former chairman of Wanakada. Okay. Which was John Mutubu. Okay. So, we were going to akan pata kuna time nilikuwa na road show yake. Eh kuna ile wanakuambia wenye wako na wanajua ku dance wakuje kwa trailer wa showcase. So kwa nini kaenda? Nika dance fiti tukaanza kuinga wasema kijana kwa sababu but hiyo time nikiperform kwa trailer nilikuwa tu levi kabisa. Acha ile mtu akiwa street. Mtu lazima ukue mavitu makulu after ndege. Yeah. Mataputaku kwa tei banki, kutu banki zako, unacheki. Okay. Hivo saati kwa juana na kasema umu kutuzana, ako sawacha amsaidie, sasa umu inga amsaidie. So, kwa tuwana na hea kuhu, tuanza kukap na hea. So, waka leta chone. Drugs, kuwanza kutumia drugs, lianzanga time ni kujanga street. That's the year 2008, January. So, wapo hivyo ni kujanga tu na kuru si juana na mse, sijui mtu yote. So ikamua nikuje tu street kulala inches. Inalala tu pale popote na cheki. Na hapo umedunga short. Aha. Na tisho. Mm. So kulala inje juu ya faranda ni na juu mostly ikitupenda by the watu wa vijana street boys, ma street kids hao. Wakawa na umoja sana. So wakanikaribisha. Tukaanza saa hiyo life. So wakaanza kunintroduce kwa hizo drugs kwa blue, bangi, vile inachoma. Mimi by the isiko hiyo time ndio nilianza kuchoma. The year 2008. Okay. No domi ushailala ndani. Ndani nimelala sana cause time ilikuwa street. Ilitunga tu sio tumetulia tu tuko macho kwa sasa tumelala jana kwa veranda. Sio tumelala tumefunga magunia zetu. Okay. So maskari wanatoka from nowhere wanakuja na kushika wanakupeleka ndani. Okay. Wanakupeleka cell, unatulia huko kitu kama wiki moja, mwezi. Upeleke kotini.
utule kwa hiyo time at that time nilikuwa msemi yangu sana so nashindwa usawa utapeleka api so nakaa hapo kazi yangu ni kuosha osha makoza watu makoli watu wameharibu haribu na uchafu sasa sio tulikuwa tunatumia na time tunatandika mabiboko hivyo hivyo sasa do me help more to say to me hard drugs kwa maisha yako hard drugs there's certain nilikuwa natumia heroin heroin yeah na hasa ile heroin unasema ulikuwa na kuru ya nikuwa na kubi ili ya hero ulikuwa na foda aje na ulikuwa na toa hizi pesa ujui history ili ya peni do ikipata kaa nakuja na kuomba na kuambia aje hey brother nisaidia kaa ni 20 bob nene ni kule na mii si ya tina nikuwa na aje kukula nataka hiyo mbao niombe mgini mbao ukifika 200 nene ni nunue ikikosa hiyo siku kazi ni kupiga watu geta ya yeah? Mwaji unashika mtu wa enyeo na mwaji unampora ukiona antipagi ya mama kuna mnyanganyo unatoka mbio. Ha? Kitu ya mtu sivyo anataka kuona kitu ya mtu. Kuna shika tumbo na yuza. Sasa ndio hii ushaifanya kitu kali zaidi kushinda kupora peke yake. Kitu kali na kitu kali. Oh hapana iko inifikia. So pale Jamaica kumkumu na kufunza vitu kama zipi. Huko Jamaica. Huko by the way tunafunzwa jinsi ya kuacha drugs. Jinsi ya kumanage stress, depression. Mostly unapata wasi wengi wanasema wanakunywa sababu ya stress. Kama yangu ilifanyanga nikakunywa ni sababu ya stress cause wazazi wangu sijui wako wapi, wachana sijui hata my brother and sisters wali wako wanacheki. So kitu kaanza kutumia hizo drugs. Usee watafuta wa sister yako na ndugu yako na mzee wako. Unatafuta ni ile unapatanga last year. Okay. So wanakuunga locate kwa pesa hizo. Right now wako DC. So do mimi ni mtu wako unified na familia. Yeah, sasa hiyo sawa. Ah, that's very good. You feeling ya familia venye ulitoa kwa street, ulifanya ukasikia je kukua na familia yako back. Hapo nilisikia tu niko fit. Na sababu baba yako na mama yako walikukubali vile ulikuwa street boy na unatumia mihadarati. Wako wa joke ni kwa street boy. Kwa sababu hapa Nakuru hakuna mtu wetu wako hapa hivi. Na siku nataka kuambia ati kaa nilikuwa street boy. So niombenga tu nilikuwa ninaanga tu place nyingine kwa mwingine alichukua na akaenda kanipeleka. So do me as well, sasa umesema ulikuwa unapiga watu. Sasa unasikia vipi wale watu kuona kama uje kutana na mtu mmoja kwa mfano ambaye ulikuwa umekosea kwa street boy pale kwa kanisa ama mahali pengine kama kwa hospitali kufanya hype man kwa road show. Hebu nieleze. Ah, hapo hivyo siwezi joko mtu mkini. Juu nilikuwa napiga ngeta nikiwa madawa. So ikiwa saizi siwezi kukumbuka. Yeah? Hata mzee kama nilikosea na upata saini kwa sawa. Yeah? Wezi niuliza, so unacheza tu chini, nasema huu msee, paligoda amemtoa. Kwa siku za usoni, demi, unajako ukipenda kuuliza wale watu wako huku nje kama ma street boy, ama watu wanatumia drugs vipi sasa hivi, kumabana hii shughuli ya kuweza kuelimisha watu kuhusu jamii kuna rehabilitation kama ya maisha yao. Kitu bidii nataka kumwambia wasee, hizi ma drugs wasee wanatumia, ati you feel high, nini, hiyo kitu manzee, inaanga fomu, macheki. So kuna hizo kunywa tei ikaribu liver bure unacheki naweza kuleta magonjwa zingine hakuna unajua hata bangi si poa eh hakuna dawa iko nini poa ukisikia kwa hiyo kunywa maji mingi eh sasa pale unahudhuria kanisa gani pale Nakuru na wale wengine wewe unaishi part time the year 2010 sana nilianza kwenda church inaitwa hapo JCC, hapo railway Nakuru. Kenda hapo nika backslider nika Ruby Street saa. Ujitu kwa kujia mga street, wanakuja wa church, wanakuja wanatuletea food. Wanatupatina na mkua natuambia, tuende church. So kwa sababu sisi tumepatiwa food, tuwekina gani, mpatiwa manguo. Sinuenda church, tukwana wanatujia please, Saturday, jioni. Wanakuja wanatubaya food, wanapatiwa manguo, nasema kichwa tuwende church. Kwanza kwa hivyo hivyo church, na nikaacha hiyo kwenda hiyo church sasa. Nikarudi kwa street sasa kwa hata Sunday sijui mambo na church ni hivyo hivyo. Ule mwaka gani? Eh? Yeah? Ule mwaka gani ulikuwa? Hayo kwa kwanza 2010 hapo. 2010. Yeah. Sasa hivi sasa kutoka 2010 unasema kwamba hujako kwenda kanisa mpaka wa leo. Ah, church maybe ikonga last year. Yes. Today that is 2018. Ikonga April. Naanza kwenda church inaitwa Sita. Sita. Yeah. Ni niko located hapo Nakuru. Iko Nakuru Nairobi hiyo. Yeah. Eh hapo hivyo before ufike Kiambo. Kuna Lanet. Iko tu hapo hivyo. Yeah. Nilifunzwa hata ile kufunzwa kuacha pombe. Una step na kufunga ile 12 step of AA. Okay. Yeah, alcoholic anonymous. Okay. Hizo sasa ukianza step 1, mpaka
when you meet yourself, you're powerless over your drug of choice. Ama ile drug yote ulikuwa unatumia, ilikuwa alcohol, bangi, kitu yote hivyo. Na ukikuja step 5, lazima mambo ya Mungu, nacheki. So kwa hivyo ile Mungu anaenda hivyo na spiritual therapy tunaenda huko, tulikuwa tunaenda huko real. So nikaanza kujua God anafanya cha. Mimi nikiwa church, nilikuwa na feeling ko guilty, yani asiye kianza kuhubiri kitu naanza kujishuku, nacheki. Kwa hivyo nakuguza, na kuja unaona kama ni mimi naambiwa. So nilikuwa naonanga kaa mpaka kuna time nilikuwa nataka kuacha church hivyo, lakini inabidi tu niende hivyo ili apeni tu hivyo mambo na church. Basi nitaweza mwambia mzee aendelee tu hivyo support huko church. Mzee basi wanafanya kazi kubwa sana kutuombea, kutu counsel, wanatuambia the life nafaa kufanya hivi, hata uko na kitu fulani nafaa kuweka God kwanza, yeah? Ukiwa unafaa kuomba kwa watu pia naomba na thank God hivyo tu. Ukapewa dakika tano kuseme vitu unaweza badilisha tatu za Domi Hickman, unaweza badilisha nini sasa hivi? Twende. Kitu kubadilisha sasa hivi? Ni kubadilisha tu life na kubadilisha wale wasi wengine wanatumia wa drugs. Okay. Kueleza hiyo mbaya yake. Alafu kuna wale wasi wako na talent lakini wajijui, mwambie nzuri ya kutumia talent badala ya kwenda kwa drugs. Yeah. Ya hivyo. Muhimu Mungu kwanza, nacheki. God ugafungua njia. Eh? Ni God mbele kwanza. Safi. Hapo sasa asante Domi kwa muda wako. Thank you very much and have a good time. This was Domi Hickman. Come to you live. Stay low.